So today I'll be arranging an ultimate prank on my friend Ali. So my friends and I are going to be stealing the car and pretend that it got stolen by someone else. Let's get his reactions, guys. A few moments later. Chukua kwa doki yake kwa meza. Ichukue. Ukiacha kwa meza. Nichukue daktari. Ichukue hapo. Tukishoot huyu ataichukua. Akishachukua atasema niliacha battery kwa meza. Have the case right here. And if you guys can see, it's crazy. So guys, ndo hii gari. Tunataka tuibe hii gari leo. Ali, usijali, Medina she's in on this. Leo nataka tuone ukilia. You want to steal my husband? Hata shanga. Wow, this is going to be crazy. Shaiba gari and yeah, I have to go right now because I got the keys. Akanienda before aliyanipigia sana. Asitaka ashuku at any point. Nataka nirudishe hizi keys before I notice. And with Medina's help, we managed to return the keys without Ali noticing. And so guys, let's get straight into the prank. Nataka yeye mwenyewe ndiye notice. Akienda hivi atakuwa what the fuck? Wewe tulipakwa. Anza buda sana ulipaka. Bro, mimi kwanza nitamwambia time nilikujia pin, niliacha gari ikiwa hapa. Yeah, simu nilipaka hapa nikichukua pin ilikuwa hapa. Ndio na kama hiyo ni mbaya. Hiyo maskini ya prank. Hiyo maskini. Wewe ya nini ndo hope jamwambi atafuta gari yake. Atafuta gari. Nani? Hatuoni gari. Hatuoni gari. Nikichukua pini ilikuwa hapa. Na pia mimi nikikujia nini ilikuwa hapa. Mimi nikichukua pini ilikuwa hapa. Nikikujia. Alipaka hapa. Nikikujia hiyo karatasi ilikuwa pale bali ile KCG iko hapo. Una gari kwa hapa. Unajua una jokes. Hapana, sina jokes. Sio ni gari. Gari ilikuwa hapa. Hapa. Hakuna kitu inawaka. Ilikuwa hapa. Ni hapa. Kwa hivi it's ama ilipaka wapi? Hapa. Na hapa kati hizi mbili. Ilipaka hapa gari. Si ndio? Wewe ukienda kuchukua chaji moto wa gari acha ujinga. Hapana, sija wallahi. Alia tu prank. Boss, alia tu prank. I swear sija. I swear ndio nilichukua pini wa mwisho na gari. Medina atatoaje gari mwenyewe atakuendesha kilomita. Nilikuwa nimepaka either hapa ama hapa. Oh, by the way ndo amekuwa na kiera saa hii. Mimi ndo nimekujia wa mwisho hiyo nini? Saa ngapi? Before ama after? Ni saa ile tulikujia batteries. Before nione Before ni daktari. Kwani unaga pia? So ulishuka na Muna Hapana. Wale tulishika na ukapika tukarudi juu immediately. Niwe anatupima. Hapana. I swear boss, si tumeshuka hivi na Medina. Hata kabla tufike hapo ukapiga sema daktari wanawaita. Tukarudi. Yes, ilikuwa tu hapa. Niwe anatubisi na mjua. Unapenda jokes nyingi. Unatupima. Unatupima. Niyo vile mlitoka hapo mliendaje? Nani? Wewe na Medina. Boss. Anajua ku drive. Nimefika hapa. Ni kama mimi sikumaliza 2 seconds. Ukapiga ukasema daktari amefanya nini? By the hata tuka. Hata tulirudi hapo hivyo na tukarudi juu. Niwe anatupima toa. Angalia side huko nyuma. Hamna gari ilikuwa haijafika. Huko nilitoa mapema. Kwani ulikumepaka hapa? Hapana, si mpaka kusajili kitu. Na hiyo hata huko. Haiwezi kuwa. Kwa hiyo mkishuka kuna kitu ulikuwa unamwambia kwa masikio. Kwa nini tuwezi ongelea?
Najua wewe tukiko pale kwa kiti siku kwambia kitu kwa masikio. Unaniambia? Simuulize uochika gari imetoka. Hatuniambia tufiche. Sisi hivyo ndo jokes. Cheki ulizeni uochika gari imetoka. ni ukweli. Cheki ulizeni ama CCTV. Najua mnachika kaa jokes. Angalia CCTV. Wewe umechoka. By the way, Kai. Niaje? Poa sana. Ofiti Kabisa. nakuuliza. Kuna KDK imetoka? KDK? Hiyo gari yenu? Si na mimi ijatoka. Si mlikuwa nayo? Tulikuwa nayo. Nilikuwa nimepaka hapa na sioni. Kuna CCTV huko. Kwani gari inaweza kuwa imeflying? Mimi nafikiria gari ina na kamera ndani. Yeye kwa nyinyi mnaona tu gari pekee. Ukosho jione imetoka hapa. Nimeficha na mtrai. Nakwambia hivi. Ningekuwa nilikuwa na hiki. Alafu gari nikaikosa ningeelewa. Lakini sikuwa na kisi ilikuwa naona mmetoa hapa ndani. Alikuwa Buliza yani. Mara ya mwisho kwa gari hapa ilikuwa saa ngapi? Tukienda kudunga kitano ilikuwa? Sikuja huko. I don't even know how to drive. Ni truck tu mara moja. Tuangalie kwa nini uko na truck unajua maliki. Unajua sura ile unajua nini? Akicheka hivi anajopea tupima sisi. Hapana mimi najua it's either Muna ama Medina. Mimi hata mimi tunacheza mafia game hapa. Wazi nani hapa? Wewe Muna gari kwa. Muna utanifasiria. Umetembea hii parking kutoka pale hadi mwisho? Kuna hapa parking. Hadi huko ukakosa gari? Hadi wapi? Kwani sisi zile pia ni gari unaweza kule ndio ukapaka huko? Sasa mimi na wazimu nipa gari huko toka. Nisahau. Isiwe usahau vipi? Jengo mtu mmoja alipata ananibeba ufala. Juoche anasema ijatoka. Ndio hizi jokes zetu. Angalia mtu angalieni sasa. Ni kama tunacheza mafia hapa. Wala tena nani kama tunacheza mafia game. Guys is looking for the car. It's crazy. Guys. Amepata gari. Mkono ujinga. Oh my god. Unajua? Happy jo. Mbona fije hivi nisikiki? Iko silent. Kila mtu hapa alikuwa anajua. Walai. Niwe peke yako. Hadi jamaa anaanza kusema venye kona kamera. Lakini niko na shuku Muna. Ni nani alipanga hiki kitu yote? Sijui mimi nani? Wewe je? Me one thing I was sure hiyo gari haezi biwa. Alafu kitu kimefanya nishuku ni the fact that hizi funguo walikuwa nazo. Sisi ndo mlishuka mchukue sijui nini kwa gari. Mimi hata ulituona. Mimi nilifikiri umeshuka. Gari imechangewa saa ngapi? Kio kwa doc nani? Unajua ilichangewa saa ngapi? Kikula pale bro. Mlipanga hiki tu mapema. Piga hesabu. Nataka uniambie hiyo window hii gari imebadilisha. Hivi ndio tulibiwa ndugu yangu. Uliacha ufunguo kwa meza? Hamna. Nataka uniambie 1 2 3 4 5. Nani amemove gari? Nani amemove gari? Mli make sure mmechukua. Jibu swali yangu. 1 2 3 4 5. Ukinijibu na kupiga tao mbili. Wallahi. Nani amemove gari? Swear. Swear. Na kupiga tao mbili. Swear. Sina kupiga tao mbili. Bana. Swear. Sema nani amemove? Swear. Ukiguess right na kupiga iPhone. Je. Z. Guess tena? Aliyetakia iPhone. Ukiguess pili nikikosea basi. Najua kama ya kwanza nilipata. Jibu nipe ya pili. Makenda atakuja. Mteja niambia Hautaijua. ni wewe. Mimi nimekuwa na nyinyi every step of the way. Ni huyu basi. Nani? Ni huyu.
Si J. Huyu umemmiss ngapi? Umemmiss ngapi? Budo Ni huyu kwa sababu huyu ni hapana, unajua kwa nini ameketi pale na acha nikwambie kwa nini. Ulikuwa unaongea na nani ule boy pale? Ni wewe. Nimekwambia hiyo hutawaijua. Sijui mimi nitajua. Nikwambie ana hayuko hapa. Hautawaijua. Hata mimi siwezi kusaidia. Huyu hata hajui imetoka saa ngapi. Unajua ni kwa nini? Huyu aliiona mkitoka. Ndio unajua wanawake wanakuwa sharp. Aliiona mkitoka pale. Akakuja, akaiona kabisa na akaniambia, "Mbona gari aliko huko mwisho?" Hapana ni J. Hata kumbe hatawaijua. Thank you guys for watching the video.